Okay, majina yangu ni Kennedy Wanyonyi. Nafanya katika hili gereza la Siaya kama welfare officer. Na pia nashughulika na mambo ya magereza kama delegate wenye anaakilisha hili gereza la Siaya. Kuna complaint, na hiyo complaint inahusika na mambo ya Sacco. Katika Sacco tumekuwa na challenges. Kuna wakati tulipoteza 19 million na ikawa kwamba tumenyamaza hivyo. Na wakati huu pia tumekuja kugundua kwamba kuna pesa ambayo imepotea katika branches. Kwa mfano katika branch ya Eldoret kuna pesa karibu milioni 4.7 iliweza kupotea, na tulipofanya uchunguzi wetu tukapata kwamba waliopotea na hiyo pesa ni baadhi ya wale wanaofanya kazi katika Sacco yetu, na wengine wako na uko na some of the board of directors. Na pia katika branch ya Mombasa utapata kwamba tulipoteza pesa huko 7.8 million, na tunapouliza wanasema kuna watu walichukua hiyo pesa wakatumia, na hao watu ni wafanyikazi bado wa Sacco, na kuna vile wanaendelea kucollude na some of the board of directors, na wanaendelea na hiyo kitu imekuwa ni kama kawaida. Lakini round hii sisi kama delegates tulikuwa empowered, na tukaambiwa kwamba in case of anything tusimame na tutetee pesa ya member. Mwanachama yoyote asicha akalie kwa ajili ya huduma mbaya inayenezwa na wafanyikazi na sisi delegates pamoja na board of directors. Lakini ajabu ni kwamba hata directors wenyewe hawasikizani, kila mtu wako na maoni yake tofauti. So inafanya hata service pia kwa members inakuwa si nzuri vile. Na tume experience hii mambo ya wizi hapa na pale, si mara ya kwanza. Na sisi kama delegates tunakondemu hiyo hiyo tapia ya kuibia members. Hii ni pesa ambayo members wamesave, wamechinyima na wamesave kwa ajili ya kuwasaidia kwa njia mbalimbali. So tunasimama tukisema kwamba itakuwa ni mzuri kama wataitisha mkutano wa special wa delegates, mkutano unaoitwa special delegates meeting, ili sisi tupatane na tuongee kuhusu haya maneno na tujue vile Sacco itaendelea mbele, kuliko hawa watu kuendelea kukombana na kuendelea kuangusha Sacco yetu. Na sisi delegates by the end of the day sisi ndio tutakuja kulaumiwa, maana sisi ndio wawakilishi kutoka station mbalimbali katika nchi yetu hii ya Kenya. Na pia tumekuwa na challenge nyingine. Unapata kwamba directors wanaelewa kwamba pesa inapotea, lakini hakuna jambo lolote wanalo ama hatua yoyote ambayo wanachukua. So wakati huu tunaomba kwamba sisi kama delegates tumeamua, na tumeamua kwa umoja kwamba waite mkutano ili tuweze kujua ni shida gani inayoendelea katika magereza yetu. Na pia wafanyikazi ambao ni walagai, wala ambao hawataki kuenenda vile sheria ya magereza inasema, pia tunaomba wakati huu waende nyumbani, na ikiwezekana wengine waende chela, maana wanakula pesa ya members kwa njia isiyo furahisha wengine. Nairobi pia, hiyo ndio central place mahali Sacco yetu iko. Na pia recently kuna pesa ambayo ilipotea, na tumeconfirm kutoka kwa ICD manager ambaye alikuwa anaitwa Tom Atinda. Na wakati walikundua kwamba Tom Atinda ako na habari ya hiyo vitu yote iliyokuwa ikiendelea, waliweza kumwandikia barua kwa lazima kufuta yeye aende nyumbani. Na sisi kama delegates tuna demand huyo Tom arudi, uchunguzi iendelee kufanywa ili tupate hii pesa inapotea kwa njia gani, maana yeye ndiye ana control hiyo system yote. Kulingana na vile tuliongea na ICT manager ambaye alipewa barua kwenda nyumbani, alisema kutoka mwaka wa 2006 hadi sasa Magereza Sacco imepoteza almost 128 million. Na alinihakikisha kwamba hata tunapoenda kotini atasimama na ataeleza jinsi hivyo pesa ilivyopotea. Okay, wakikataa
kuita hiyo mkutano, huenda tuchukua hatua nyingine, tuende kotini, tuende industrial code, ili haki ya members pamoja na wahudumu wengine iweze kupatikana.